mwanzo wa risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikataza, kwa sababu wengine walikuwa wakenda makaburini, wengine wakenda wakilia sana, kwa sababu jahilia bado ilikuwa. Lakini walipokuwa Madina akasema, ala jiweni na kutana bai fazuruha zurun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wake zake mtume wote wasema, haiwezekani mtume kulala kwa mke yoyote katika wake zake, ila hutoka usiku akaenda Baqi kuzuru kila leo. Mbali na Uhud, alikuwa akiwazuru shuhada Uhud siku ya Jumamosi, na ikafuatia Sayyidatuna Fatima Zahra alikuwa akienda kuzuru takriban kila Jumatano kumzuru Sayyidina Hamza na kufagia kaburi lake. Hivyo ziara ni kitu muhimu, na waliotangulia mbele ya haki huwa wanangojea ziara, wanangojea dua zetu, au waladun salihun yad'u lahu. Hivyo inshallah tutasoma Fatiha na kuombea Mwenyezi Mungu. Someni suratul Fatiha pamoja kwa nia, inshallah suratul Fatiha tabu hizi ziwafikie wote waliotangulia mbele ya haki. Fatiha wa lahadatullahi mustafa.